Madem wenzangu tutafute cause sikutafuta mimba, mimba pekee. Nilienda kwao nikalimisho, lakini sikujua nilikuwa natumika. Yo. Kikiwa na cause utajisaidia, kikiwa na akili utajua natumiwa. Yo. Wanajua, huyo mdemu anajitambua, akona hela zake, anaweza pata VA. Ukiwa na do, uwezi tumiwa. Ukiwa na nganji, uwezi tumika. Tujue kuwa pesa muhimu, watoto muhimu, cause muhimu, na life pia muhimu. Nilidhani ukiwa na do, utakuwa less. Lakini sai, ukiwa na do, unakuwa on top class. Yeah, mdenge kule chipotle tu. Mdenge kuwa na akili. Machiponi za mapupu. Yeah, yeah. Machiponi za mapupu zinaweza kupea hadi mimba. Jitegeme, jipea life, jipea sai. Ule huyo mtoto, huyo mtoi aliruka.